Nakumbuka hata nyumba nilikuwa nakulipia. Na iko na contact yake ateka hapa. Akaanza mpigia. Nakumbuka nyumba nilikuwa nakulipia, nilikuwa nakulipia 30,000. Message zote ziko hapa kama unasema ni uongo. Zote ziko hapa. Niko na every evidence hapa. Nilikulipia nyumba for like 5 months before you became famous. Mugaivi. Now that you are famous, na kupigia simu yako ingiangi ushani blog, when are you planning to kunirudishia gharama yangu? Najua wengine anauliza hii askari na tatu na uniform. Okay, kuna shida gani? It is my money. I want my money back. Na hiyo tablet nilikubayanga. Hiyo tablet nilikubayanga wewe. Hiyo tablet nilikubayanga. Na itaka back. Before uanze kunichit na baba utawala, ulikuwa unanichit na yeye. Ndio tugombane. Kumbe tunagombana juu unaleta issue ndio ikue issue, ikue mambo kubwa tuachane ndio uende move on. Sababu ulikuwa umeanza kulipwa na YouTube. Mugai, we know you. I know you. So ambiwe jamaa uko na yeye. Eh? Ambiwe jamaa uko na yeye. Nataka mali yangu. Na mimi sikubembelezi. Na kama watu mnaona nadanganya, everything is here. Messages ziko hapa kwa hii simu. Messages ziko hapa kwa hii simu hii. Nangu na Mugaivu ila alinitusi. Hii ndio nyumba nilikuwa nalanga. Mugaivu alikuwa anakuja hapo ikeja. Hii kitana nimekalia hii. Ndio nilikuwa relaxing tunapomuzikaga na Mugaivu. So I don't know why you ended up blocking me. Na mimi nashindwa. Bana wanawake mnakuaga hivyo.